Viongozi wa wahudumu wa bodaboda katika mji wa Kajiado wanalalamikia kuongezeka kwa wizi wa pikipiki ambazo wamiliki wanakaribia kukamilisha mikopo. Wanaitaka idara za usalama kuchunguza kampuni zinazotoa mikopo ya pikipiki kwa wahudumu wa bodaboda, wakishuku kuwa huenda kuna njama inayolenga bodaboda hizo. Katika kisa cha hivi punde, pikipiki mbili ziliibwa wiki mbili zilizopita na hazijapatikana hadi sasa. Wakati pikipiki unakuta wakati pikipiki bado malipo yake iko chini ama malipo yake imelipwa pesa kidogo, hao watu wanatafutanga pikipiki mpaka wanaipata ndani. Lakini wakati pikipiki zinaibiwa, tukijaribu kuwapigia simu hizi pikipiki huwa hazipatikani. Wapendwa, hakuna kitu uchungu ukiwa karibu kumalizia loan yako, alafu pikipiki inaenda katika njia mysterious. Hata ikiwezekana kama unaweza kuingia usiku kwa nyumba na ufunge na kamba, yani ufungie kwa mguu, at least uhakikishe kwamba hata vadhali sofa set ilale nje, pikipiki ilale wapi? Tunataka kumulika sana sana hawa watu ambao wanapatiana loans, kwamba pikipiki ikiibiwa kama imebakisha mwezi mmoja, wa compensate yule kijana. Kwa zile kijana maisha yake yote iko kwa hiyo pikipiki. Ile pikipiki iko na tracker. Kwa hivyo kuna mtu pale ambaye anaiona hiyo pikipiki pale iko na anaijua loan imeenda kuisha.